Yes, bwana, nikukaribishe wewe ambao ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli hii. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo chaneli yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe. Kisha itatokea alama kengele, bonyeza kengele hiyo ili usipishane na taarifa zote za kimichezo ambazo zinarushwa ulimwenguni pote. Taarifa za kimichezo kwenye mataifa mbalimbali, hapa ndipo sehemu ambapo utaweza kujipatia taarifa hizo kwa kina ndani ya masaa 24, mpira ikiwa live na mechi mbalimbali ambazo zitakuwa zinarushwa ulimwenguni pote. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuhakikisha